kadhalika ninyi wake watini waume zenu kusudi ikiwa wako wasioliamini neno wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno kulingana na mstari wa kwanza kwenye Peter chapter 3 Biblia inatuonyesha ya kwamba katika mashauri yote ya doa ni mwanamke anashauriwa kwanza sio mwanaume kwa hivyo mama akiamua doa itasimama itafanya nini itasimama mwanamke akisema hakuna doa pilis hakuna hata ukiangalia efeso uangalie akrosai uangalia filipi uangalia akorintho mashauri inaanza na mama kwanza then inakuja kwa watu hao wengine na biblia inatuambia kwamba dio doa isimame mwanamke anaambiwa atii bwana yake habiwi ampende maana mungu ameweka wa wanawake upendo

na kwa hivyo kila mwanamke anataka doa yake isimame lazima ajue ni mu, kwa mwa naamua na moyo. Siko wayaga igaida ithia ndimwathikire. Ehe. Niwe gutweitwe na nie oyona yangu adhikira. Huyu ni tatii. Na hiyo ndio majaribu ya doa yote. Mama kutii. Mama anajaribiwa kuwa kiongozi. Anajaribiwa awekishwa Anajaribiwa awongoze awe doa

mwanaume hubadilishwa na mwenendo wa mke wake neä no må kwenda må thuri wake acänjie no amå cänjirie na mä ikarä re na mä tugo na mä kä re ya maå ndå nondangä må cnji na kå mwarä riamräaaaygä tinda kä niguo bible yauga

wahivyo wana wake wakitaka kubadilisha mwanaume achinji bibilia inasema atambadilisha kwa mwenendo wake ati unaongeresha muzee wana awakifika sasa wewe vile unakuanga we hiyo maneno itafanya mwanamke akufe moyo aseme hii ni mawe haibadiliki maana biblia inasema mwanaume habadilishwi na kunenewa anabadilishwa na mwenendo kuvaa kuongea kujua kumuongelesha mwanaume kujua kumustahi kumustahi ni, ni kumuinua tukae komaka we we kuliora dhini ndio na nikunene mtu si agadhibira kidhuri kiembere na wako ena madhiri maiki hii ndio sasa kujua kubadilisha mwanaume bwana asifiwe lakini hauwezi kubadilisha mwanaume

fanya matendo karibisha yeye vizuri welcome najua umeshoka sana leo ii hii ii hivi hii vizuri baka huyo mtu akiwa kazini anatoka mapema kuliko nomo kule ndo mtumia kainå ka tene na kule ndo a ukamwira hali wira ikara utuku tuku

aä ah, mwenedo auakerbykwaymaa aiau eneågo gna iyu atumia mwagä rä irwo nä gwathäkagä ra thuri ni näguo hangä korwo harä amwe ao matetä kä tie kiugo käagai mahote kå garå kugaruruo goro ona hatarä ciugo nä å wa mä ya yatumia Matu, ni mia, ni One. Sasa na wako kwa athuri magarå ragwo nä juga gari yatumia dimenya ragwo nä kwarä rio må nomå nna näkäoniänjaga rämenimenya twanyitanirie atäiciondangänyitamå ndåmåunacikamä tugo måaraii nä nenora wa mama wote wako hapa

hajui mambo ya usafi sana. Wewe ndio unakuja na usafi. Hata mimi wakati nilioa niliambiwa na mke wangu ati mtu anaoanga miguu jioni. Tulikesi sana. Maguru waini na dati na ilatu. Mimi sikushika. Unaogaji miguu um, na shina na viatu. Halafu akaniambia ha. Kwani hauogi mwili? Nikashtuka sana. Si mtu anaoanga akienda mahali. Sasa na uedi unaoga nini? Hata baba yangu alikuwa ananiuliza, "Nani, nani yako kwa, kwa bafu?" Ninamwambia ni meme. Ananiambia, "Kae ka ureda ko hika, ureda baneke." Na kweli nikaona kweli naoga nini? Mzee ananiambia sasa, "Unaoga nini? Toka, toka tuende, so, sasa ni mke wangu alikuwa ananiambia sasa, "Yaani hautaoga?" Na niliuliza watoto wetu swali tukiwa na mke wangu, watoto wetu ni vijana na wasichana nikawambia kuna siku nilimaliza wiki mzima na sikuoga na problem kijana mmoja wetu akasema wiki moja ni kitu mimi nimaliza mwezi niliona mama anaona na mdomo mwezi ni lini hiyoezi <laughs> kwa hivyo wanaume sisi o eh, mambo ya usafi sana tunapooa ndio tunafundishwa usafi tunapooa ndio tunafundishwa harufu hiyo ni baya na hii ni mzuri Otherwise, it's just to believe in a halufu that Mashuka in a Nuka Jasho at the Autarara. Jasho in Aza Kuzuya Mwana Umiadale. They don't <laughs> have to come out ever. Hakuna Vitanda tuna, tunajiangusha Kila Mahali mtu How I complain, Banaka Nazima Wapi. Lakini wanaume nilikuwa naona tunaenda mkutano tunakosa Vitanda to tuna Hakuna problem. Asubuhi tunaambiwa kuna maji ya kuoga. Tunachanua nywele tunaenda tunaogosha. tunaabudu vizuri kanisa. Nilikuwa nasikia mke wangu akiniuliza, "Sisi tutaenda kanisa kweli?" Naambia twende tukozawapo kuna maji. walienda kutafuta maji mpaka mto. Wakashota maji na mikebe wakaleta kuoga. So mama ndiye anakuja na usafi. Na mama msafi anafanya mume wake asikie kwenda nyumbani mapema. Nilikuwa naambiwa na, na mke wangu nguo za jana ziko wapi namwambia nimefaanguo ni za jana mimi nilikuwa zi, nashaka sana tu mefa, tu siku mwaja, tu na natafuta, nguo tumefaa tu akaona hata kama ni pasta nilikuwa hiyo mambo ya usafi sana asiwezi ku, kufuatafuata urafiki wetu na sabuni ni very limited kwanza sabuni ni kali unaoga macho ina kuingia kwa, kwa halafu kwetu tulikuwa hatuna shawa tunaoga na karai unachukua maji ufikishe yote kwa karai naambia lets haratoaagweteeeaiaknaambia